Regadega Sagua, Mustaiki, Mama Daktali, Pastor Dolokas, Mustaiki Gavana Kirinyaga, itifaki zote zikizingatiwa. Na wakazi wa Kangai, hamujambo? Hamujambo tena? Ngaine mwega? Naende siode? Yangu yatakuwa machache. Nitakuwa muzito wa hoja na mchache wa maneno kwa sababu wakati. Unajua nimesikia mambo mengi na kwanza nimkaribishe naibu wa rais kwa kuja hapa siku ya leo kuomboleza na sisi Waswahili usema hakufae kwa dhiki ndiye rafiki. Umekuja siku ya leo, wewe ni rafiki yetu na zaidi ya kuwa naibu wa rais, wewe ni ndugu wa damu, ndugu harisa, wewe ni mtoto wetu hapa Kirinyaga. Naibu wa rais, kuna kitu ilikuwa inanisumbua. Kwa sababu hawa watu wamelala hapa. Tunaongea mambo ya pombe. Hii mambo yote ilitokana na polisi wa nne kutoka kituo cha Kamachiri, waliuza pombe 20,000 wakaua watu wetu. Na kwa sababu watu wetu wamekufa, hasa hii tunasema kufa dereva, kufa makanga. Hakuna haja kupebereza tena, tutekuongithia arume ireru. Bori dia sio mendirie jobi, irora gando meito, nitokwenda kuigua methe-ine na memavute na mathitango ni ndo wakuraga ndo ito. Ondo unge, you deputy president. Andu waya marane gana ni undu, ona ungangero matware, madhe na maudhe ni waborithi, kuku tote borithi. Borithi ni mato goriki, ni mato garukire, mureithi wa ngondu, dikwisi ni wore aga ngondu. Marato kuwa na obodo, tambe ya sumbe. Na nikiote lugu wa mudhe nya wamudhe tugete ondo umwe. Tote kuenda kukamo na kana kukeigua. Tondo, ona tondo ungino nginyere ikua, bando bako kuwela kioro, kabako kuwela nyameini. Turi imba namo, hai koroko mundu warendi njobi, tuwaso kireo ni borithi. Kana tegu endo ito? Totegu etera ringi adomange makue. Undo sionge, your excellency, ningetaka kusema. Ni kwamba sisi tunakushika mkono. Kitambu cha kutoka 17. Kinaongea juu ya Musa, wakati alikuwa naongoza wana Israeli. Wakati mikono yake ilikuwa inakosa nguvu. Aaron na Haa walikuwa na mshika na ndio wana Israeli na Joshua kaweza kushinda vita. Kwa sababu Musa ndo walikuwa na upako, ndo walikuwa na mafuta. Mafuta huko nayo siku ya leo. Kwa sababu kuna wale watapigana kwa vita na kuna wale viongozi. Sisi kazi yetu ni kukushikilia na ni kuhakikishie siku ya leo ukinjipata kwa giza, uone kiwiliwili, kivuli nyuma, ujui ni nani, ujui atakuwa mlango. Mimi nitakushikilia mpaka mwisho. Na ngereke your excellency ni ati jokeri ngatho Pastor Dolkat God Dolkas mutumia waku ni ndo wa program inwe nayo na your excellency corona tugie rehabilitation center Kirinyaga ari matakuete tuma tware ba mathondekwo usoke tuthondeke thoko tunawe nini chama ni agriculture ni ndo wa mesiri ni ndo wa nyanya tuma tware ku ndo ku ando itu ando ame itu no magere your excellency kogu ndengiuria tuthondeke maundu mothe magere. Na ninjue maundu ni mekwa gira. Na tondu kuma na senator. Umago kungwe siri na ndene kwa te. Senator. Na tondu nide kwa ni makiri yabo your excellency. Ningu enda kwele andu mangai ni muendete. Mweshimu waka soki ugira maundu ni atuwa guo. Leto arega tuwe kawe. Ninje tako murango. Murango no wege kere nyaga. Ama muze wa mboma. Asanteni sana. Naita mweshimu wa mundige. Dakika moja tu. Tafadhali. Watu wa Kirinyaga amujambo.